ya kwamba iko story ambayo nimeona Gachagua na Ruto. My friend, mulichukua presidency, muliba presidency ili muweke maisha ya Wakenya kuwe rahisi. Hamukuchukua presidency kupigana na Jubilee Party. Mimi naambia Kioni na naambia Uhuru Kenyatta, kama muna venu ya kufanya hiyo mkutano yenu, muilete hapa Jakaranda. Nangojea. Muilete hapa Jakaranda, tuone kama Gachagua atakuja na polisi hapa na hao maguni. Kama ni ngumu, muipeleka Olympic Stadium Kibra. Kama ni ngumu, muipeleka Madhare pale katikati 4A. Then, wakuje, wavuruke. Mimi naambia Gachagua, badala muongelee mambo ya maisha iko juu, eti nyinyi mnashughulika ura na weka mkutano wapi ya Jubilee. Alafu mnachukua mwanamke ambayo hana integrity kabisa. Mwanamke ambayo anajua lodging zote Kenya. Amejua lodging zote Kenya. Anaitwa Sabina Joy. Sijui Sabina Joy ama Sabina Chege. Sabina Joy. Ni Sabina anajua Chege. Wanabunge Ria. Wanabunge Ra. Wanabunge TV. Ni Sabina Joy ama Sabina Chege? Sabina Joy. Nyinyi ndio mmesema. Ni Sabina Joy. Eti mna replace President Uhuru Kenyatta eti na Sabina Joy. Kwani hiyo ni madharau gani? Yule anajua soketi. Na mimi nasema hivi. Watu wapende wasipende. Walie wasilie. Jubilee watakuwa na mkutano on Monday. Na mimi naambia watu ya kwamba watu watoke kwa wingi. Nimesikia Gachagua na kina Theuri na kina Jagua